Hujambo na karibu kwa mafunzo kuhusu programu zote za Adobe, na hii ni Adobe Swahili. Leo tutajifunza jinsi ya kufanya kazi na anchor points kwenye Adobe Premiere Pro. Hapa niko kwenye Effects Workspace na unaweza kuchagua na kureset hiyo workspace kwenye Workspaces panel. Hapa tuna sequence iliyo na background video na foreground graphic ambayo ni ya mraba na nitaicheza kwa sekunde 20. Nitaicheza kidogo tu. Na unaweza kuona kuna waterfall inayocheza kwenye background na hii graphic kwenye foreground. Nitachagua graphic layer hii ambayo nimetrim ili iweze kuendana na muda wa video. Hapa tunaweza kuona mpangilio kwenye effect control panel. Ikiwa motion heading haijapanuliwa kwenye system yako, bonyeza disclosure triangle na utaona chaguzi hizo. Kabla sijafanya mabadiliko yoyote hapa, nitachagua motion heading kwenye effect control panel na hii itaniruhusu kufanya mabadiliko kwenye program monitor. Na hapa nimepata control points ambazo ninaweza kubonyeza na kuvuta, na pia hapa katikati, ingawa ni ngumu kuona kwa sababu ya hii graphic, nina anchor point yangu. Pia ukiangalia kwenye position controls, kwa mfano kwenye effect controls panel, zinawezekana kana kwamba hazina maana kabisa. Na lakini kwa nini position ya graphic hii inaweza kuwa 960 na 540? Hii ni x axis horizontally na hii ni y axis vertically. Kwa hivyo jibu ni position hizi ni position za anchor point. Nitazoom in kwa 100% kwenye screen ili tuweze kuweka hii anchor point hapa. Nitazoom in zaidi ili uone kwa wazi kabisa. Katikati kuna umbo la duara na msalaba. Na ninataka kukuonyesha grafiki hii kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kuona anchor point, lakini iwe rahisi kuisongeza. Nikibonyeza hapa na kudrag, utaona nilichokifanya. Hii inabadilisha position ya x na y horizontally na vertically, lakini sio kusongeza picha yenyewe. Kile nimefanya kwa kubonyeza anchor point ni kuisongeza kwa uhusiano wake na graphic. Nita undo kwa kubonyeza Ctrl Z na ni undo tena. Hii anchor point pia inatumika kurotate. Nitazoom nje ili iweze kutoshea. Hata hivyo wacha tuifanye hii iwe kubwa kwenye screen ili uweze kuiona vizuri. Ikiwa nita expand rotation settings kwenye effect controls panel, kubonyeza na kuanza kuzungusha, ni wazi picha itazunguka tu hapo kwa center point, lakini hii ndo center point pekee kwa wakati huu. Nita reset hayo na nitabonyeza kwa hiyo anchor point ambayo ni ngumu kuona na kuisongeza mahali pengine kwenye picha. Wacha tuielekeze hapa. Na ninapobonyeza kwenye rotation settings, unaweza kuona wazi kuwa picha hii inazunguka kwenye anchor point mpya. Nita reset rotation, utagundua kuwa position na anchor point settings zinabadilika. Kwa hivyo wakati nina drag hii ni kwa sababu hiyo inaturuhusu kuweka graphic mahali ambapo ilipo, lakini inabadilisha msimamo wa anchor point. Position settings zinabadilika ili kuweza kusimamia nafasi mpya ya anchor point. Nita reset motion settings tena. Na nambari hizi ni nini? Kwa hivyo position controls ni nafasi inayohusiana na sequence frame. Hii ni sequence ya 1920 by 1080 HD na nusu ya nambari hizo 960 by 540. Kwa hivyo hapa ndiyo katikati kamili ya frame yetu. Lakini nambari za anchor point ni sawa na size ya layer ambayo ni graphic yenye tuna adjust. Hii graphic ni pixels 500 kwa pixels 500. Kwa hivyo nusu kando na nusu juu ni pixels 250. Kwa hivyo sasa ninaweza kubonyeza na kuvuta kando hiyo horizontal position controls, ama kubonyeza na kusongeza kando kwenye anchor point. Utagundua labda kwa urahisi zaidi ikiwa utafanya hivi mwenyewe. Ukidrag kuelekea opposite direction, utakuwa unasongeza graphic horizontally. Hiyo ni kwa sababu unapobadilisha position na kuunda nambari kubwa, unasongeza anchor point kwenye screen.
lakini unapohamisha anchor point unabadilisha kwa uhusiano wake na graphic. Kwa hivyo nambari kubwa huelekeza zaidi upande wa kulia, ambayo inamaanisha kuwa graphic yenyewe itasonga zaidi upande wa kushoto. Hii ni moja ya mambo ambayo ni rahisi kidogo kuelewa kwa kuklik na kudrag na kuona matokeo yenyewe. Tena nita reset motion effect ili tuwe na original position na anchor point controls. Jinsi tu vile unaweza animate kiwango cha sauti na opacity kwa kutumia keyframes, unaweza animate mpangilio wote ukitumia stopwatch icon kwenye effect control panel, na hiyo inajumuisha position na anchor point control. Nataka kuanimate position ya hii graphic na nataka ianze kwa 90% na izunguke kwenye kona hadi position. Na ili kufanya hivyo nitaweka anchor point kwenye kona moja ya graphic. Tunaweza kufanya hivi kwa kutumia controls kwa effect controls panel, na wakati mwingine hii ndiyo njia pekee ya kupata effect unayohitaji, kwa sababu unaweza kubonyeza na kuandika nambari ambazo unataka. Lakini kuna njia ya haraka ya kufanikisha position sahihi kwenye program monitor. Nitaweka playhead kwenye sequence pahali ambapo nataka pawe mwisho wa animation, na tu kwa madhumuni ya mafunzo haya nitaiweka karibu takriban sekunde 8. Sasa nitawezesha animation ya rotation, na utagundua wakati nikifanya hivyo keyframe imeongezwa moja kwa moja kwenye clip. Kumbuka ni graphic ndio iliyochaguliwa wala sio background video. Wakati wote ukiwezesha keyframe huongezwa kwa kulingana na settings zilizoko. Ili tuweze kuona hii kwa uwazi zaidi, nitazoom hadi 100%. Nitachagua motion heading kwenye effects control panel ili niweze kufikia anchor point panel, na nitabonyeza na kudrag chini kwa kona ya kushoto. Na ninapofanya hivi nitashikilia control key hapa kwenye Windows. Hii itakuwa command key kwa macOS. Bado sijawachilia chochote, bado nimeshikilia mouse pamoja na control key ama command key, na utagundua ninaposongeza kasa kwa maeneo tofauti ya layer hii graphic, anchor point inaingiana kwenye control points. Nataka hii control point iliyo hapa kwenye kona ya chini upande wa kushoto. Sasa nitaachilia mouse kisha niachilia control key. Kwa kweli position settings zimekuwa updated automatically. Sasa nitaelekeza playhead hadi katikati mpaka kwa hiyo sekunde nusu mwanzoni mwa sequence, na nitabadilisha rotation. Nitaivuta. Nataka iwe -90, kwa hivyo nitabonyeza nambari hii, nitaandika hyphen ambayo ni kama alama ya minus, kisha nibonyeze 90 na enter. Nitazoom out na tunaweza kuona matokeo. Na kwa sababu animation ya rotation inafanya kazi, unaweza kuona tunayo keyframe ya pili. Mahali pa hii keyframe ni mahali ambapo ninataka kipande kingine cha motion kiishie. Kwa hivyo nitawezesha positions keyframes. Sasa tunayo turning point ya hii graphic. Hebu tuweze kuona matokeo ya animation. Kwa sababu tuna anchor point kwenye kona, tunazunguka kwenye kona hiyo. Acha tucheze hiyo tena. Ni pole lakini inafanya kazi. Sasa nitachukua playhead mwanzo wa clip. Naweza kufanya hivyo katika timeline effects control panel au kwenye timeline panel. Na kwa sababu nimepata animation ya position ikifanya kazi, naweza tu kuchukua horizontal axis control na niivute kushoto hadi hii graphic iondoke kwenye screen. Pia unaweza kujaribu mwenyewe ukiwa umeshikilia shift key huku ukivuta nambari hizi, zitabadilika haraka sana. Sasa wacha tuicheze na tuone matokeo. Picha inakuja na inachukua nafasi. Inaonekana vizuri. Kuna njia nyingi za kuunganisha position, rotation na scale keyframes na kutoa matokeo ambayo yanavutia zaidi kuliko tu kufifia graphics kwenye screen. Muda tu unapoelewa uhusiano kati ya position settings na anchor points, uko huru kujaribu. Na huo ndio mwisho wa mafunzo yetu ya leo. Kwaheri.